Sisi ndovu imetusumbua sana. Imekula mahindi, imemaliza yote. Leo ni sherehe na ni harusi. Alafu wanataka kwenda kuandikisha tukuyo tulipo eh. Wanataka tukuyo tuandikishwe tulipo. Leo sisi tunaikula sisi tulipo. Tutakula nyama tu, tulipo na nyama. Na wakiendelea kukuja huku, sisi hatutaki kulipo, tunataka kuwakula waishi. Wewe wangu tu hata endelea mbongo endelea mbongo akutoa hata kitu gani hapa maisha hapa nimekula yote kwa vile robo ameralisha yote kila kitu lakini tutaendelea kufanya.